Maze, aaaah, hiyo maisha inakuwa ngumu. Sana, maze, lakini lazima tukue wagumu pia. Lazima tukazane nayo. Lazima kabisa. Lazima tukaze. Hadi mwisho. Lakini bro, hii mwisho inaanza. Mimi naanza kabisa na. Pia mimi niko na plan ya kuanzia kabisa na hii mwezi mshahara ikiingia. Yeah. Na lazima nimalizie creep. Mimi naona kabiashara kama nikishika mangungungu hivi. Mm. Mimi niko fiti mbaya. Ah, kwa sawa. Na mimi naenda kushika maviatu. Niko na shika maviatu. Ngoja. Viatu na nguo. Isha kuwa boutique mali. Isha kuwa boutique already. Fiti mazee. Isha kuwa boutique. Ndio hiyo. Tudio hivi. Acha mimi nishie hivi. Tutapata mabadae mbadae na hiyo mshahara ikiingia. Sawa sawa bro. Tupangie story. Haya, wazi. Haya. Biashara ka biashara, biashara ishaingia. Taka tafute rasmi mbio mbio. Sindio mbele ndo ukava na viatu umevaa botiki mzima umekula stock. Eleven. Lakini bro, hebu shara hii mwezi kikuja. Tunaanza biashara. Yaani hiyo mimi si wewe. Eleven. Hebu endelea kufanya mambo yako. That is why we are drinking. Yeah. And when you are gone from. Your friends will be drinking your beer.